Bag, turudi kwenye NBL. Ndio. Back to back to back. Championship and MVP. Yeah. Mbali na hivyo, kipindi mashindano kabla ya janza, tuko napiga story, tuko mazoezini na mbona. Ndio. Wanaambia una wasiwasi sana timu yako. Yaani unahisi kama utatumika sana. Lakini mwisho wa siku mmechukua championship. Nini kilichokuwa kinakufanya mpaka uwe na wasiwasi kiasi kile kabla ya mashindano ya NBA? Kwanza nashukuru sana wachezaji wenzangu. Watu wengi wamependa kuniona mimi niko na Musa. Ndio kuna chemistry fulani ambayo tuko nayo pale katikati. Kwa Musa alipokuwa yuko injury na Jaki ni wachezaji ambao wanategemewa katika timu. Na Jose pia kuwepo. Kwa kulikuwa hamna mchezaji yoyote ambao anaweza kutoka na mpira koti ya kwanza kwenda koti ya pili mpaka mwisho hamna. Sikia yupo mzee hivyo hivyo taratibu taratibu, lakini hawezi kama wale watu wamekaba full koti place aende nao na speed, kwa sababu kuna kwenda nao afu kuna kwenda nao na speed. Kwa nikiwa mimi naweza kwenda nao, kisiwezi kwenda nao kota zote nne. Kwa kiwa Musa anakuwa anasaidia kidogo. Akiwa Joseph Tekenya anakuwa kidogo naye ana uwezo, kwa sababu dogo anaweza kudumu. Kwa nikawa na mashaka sana na timu yangu. Lakini nina tabia moja. Hata kama nina mashaka, sitaki kuonyesha wachezaji wenzangu kama kuna mashaka ndani yake. Unakutani mimi ndo nawapa moyo wale. Kwa bwana Epude tunaweza tukacheza. Bwana Maki tunaweza tukacheza. Umemwona Maki sana akaperform vizuri. Akaperform vizuri sana ndo na ndo mashindano ya kwanza, kwa sababu NBL hamna kutest. Kwa sababu ile ni ligi ya wiki moja. Ford na Labia unaweza katest mtu. Kwa bwana cheza round 1. Mcheza round 1 tu tutaona round ya 2. Kwa unaweza kuwa na mashaka, lakini usionyeshe wachezaji wenzako kama una mashaka. Kwa mimi nilikuwa na hapa moyo. Na ndo mchezaji anatakiwa awe hivyo. Unawapa wenzako moyo ili tukafanye kazi vizuri. Musa mwenyewe hajaona kama kuna pengo. Yeah. Tumecheza mechi ngapi? Mchezaji mechi 8. Mechi 4 round 1 kwenye makundi. Mechi 1 robo finali, mechi 7. Sote tumeshinda. Na timu ile ile ambayo nilikuwa na mashaka nao, lakini sio kwa kuambia kuwaonyesha wachezaji wenzangu kama na mashaka nao. Nilikuwa naongea tu na watu wa pembeni wa dau tu. Timu yangu bwana na kweli mwanangu Baraka pale utatumika sana pale. Lakini ikifika kwa wenzangu naambia jamani tunaweza. Hamna kitu ambacho kinashindikana. Kwa design kama hiyo hapo. Mimi ushindi huu nimefurahi sana. Nimefurahi sana, naona kabisa nimetumia nguvu zangu. Na nimetumia nguvu zangu pia kwa push wenzangu. Wenzangu tukafanya vizuri. Mimi nimeenjoy sana, huwezi kuamini. Yaani nimefurahi kweli.